Nataka utoke TikTok. Nataka utoke TikTok. Bebe unasikia? Hi guys, welcome back to YouTube channel. I'm Marianne. And I'm Tricky. And together we are Tricky Aunt. Tricky Aunt. Yeah, we are back with another interesting video. Leo tunacheza Whisper Challenge. Sawa. Whisper Challenge. Kufanya mukbang. Hii ni kuhave fun tu. Si ati kuna challenge yote kuhusu chakula ama anything. Hii ni mukbang. I know wengi wenu mnajua mukbang ni nini. Yeah, so the challenge here is Whisper Challenge. Anavaa earphones, anaweka music yenye yeye anafikiri iko na kelele. Alafu ananiambia ananiambia kitu nikiona vibe ya phone alafu it's like reading my lips exactly the same thing goes sasa tunaona nani atawini and then I did what maze unaona wife maze unafahamu kwa na wife kama una wife you're missing a lot ametengeneza spicy chicken it's very spicy. High chances are me nitashindwa kuikula. High chances are I won't finish it because it's too spicy. Ile pilipili nimekuwa kitu. I don't do. But inakaa yummy. But it's very yummy. I know. Tangangana hata ningekuwa na kitu kutipeta. Naka juice kadogo kakuteremsha. So, ni hata naona hii itanifanya nisiweze ku lips. Na kuchanganyikiwa huku. Tutangangana. Tutangangana tu ya. So I hope thank you for joining, for those who are joining, and for those who are our new subscribers, thank you so much. For all the support na wale wote wana comment and keeping up with the Tricky Aunts, thank you so much for the support. Hivyo tu tunasema we love you so much. And as we promised, tutakuwa tunafanya video more often when we are free. That is when we are free. So I really hope you're going to enjoy this. Sit down, relax. Sip your wine, your juice, your beer, your konyagi, mjibambe. Usibofye kibonyezo. Yani usibofye kibonyezo. Don't touch anything. Yaka yo simu ijisimamisha mahali. Enjoy the video. Tunaanza na mimi ama nani nataka ya phone kwanza? Mimi yake? Weka. Nuseme kitu ni tena. Na vile unataka karibu na mimi. Mimi naona ni kama utanisikia kanya na sawa. Sisiki wallahi. Uko sure? Ngoja. Sisiki kitu ni kiasi. Sijui nikufinyia hizi earphones ndani. Uniamini na zifinyilia na mkono ndio uone sitasikia kitu. Alafu unajua hizi earphones ukifinya hapa ndio zinatoa sauti yote sasa. Hiyo ndio kuna kelele. Mimi nataka kitu kuna kelele, usiniwekee kitu inaenda kipozi. Ona nyekea reggae. Sijini ngoma gani akanga na kelele. Matu ngeka, zamina, waka, Ngaza. Nakuna. Unanyekea love nonchiti? Ya inanga sauti, ina kelele. Hata kujifanya unisiki. Sisiki? Walai. Hapana. Ebu ngea? Mwanga mrembo. Walai, sisiki? Sure. 100. I'm not lying. Okay, sawa. I want to trap him. Wanda. Mina tafuta na kwa kelele. Ingo ba ina kelele na ndangani. Unaongea? Ah, masoma huko. Tinanga music mob kwa simu yangu. Labda nitania sana YouTube. Sasa YouTube sijui ni ngoma gani natunga na kelele. Nataka wasi nataka kelele, nataka ngoma iko na kelele. Tafuta ngoma iko na kelele baby. Niliambiwa ukitaka kula kitu kwa spicy. Usishikishe lips ndio usichomeke haraka.
That's what I'm doing. My music is even better. YouTube better enough. Kimbono ni amene ngikwambia sikusiki. Ah, nimejua. Nimejua yenye nitaweka. Prakata, prakata, hiyo nyama zangi. Hiyo. YouTube iko chini. Iko chini. My music is better. Walai. Walai. Kati kifinya hapa. Nasikia kanyala sama. Nakusikia. Walai. Mm. Turudi kwenye tulikuwa basi. Ni kama kwa music yake ndiko na sauti sana. Alam. Guy aki ni kale shirt. Wa. Mwisho nitatoa hii. Tusikia bidio hapa. Oko. Atakao finye ingie ndani kabisa. Sawa. Mm. Alafu unaona nani kufinyia hapa. Wait. Opo ha. Sikusiki walai mam aki na sana jina shosha yangu. Sikusiki. Wa. Okay. Mina nataka kwenda Russia. Ati? Nataka kwenda Russia. Uburudia? Nataka kwenda Russia. Tena ya mwisho. Ni mara tatu. 3 times. Ukikosa 3 times hiyo story inaisha. Last time kwako. Mina nataka kwenda Russia. Wewe uju kwa nini? What the hell? Unasema nini? Tumerudia. Tumemaliza. Ushamaliza. Guy, umesema nini? Mimi naweza taka kwenda Russia. Guy. Yaani uwezi soma tu karibie. For real? Nipe nini wipes. Save it mimi. Wow, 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 wow. This thing is hot. Ta. Mhm. Ai. Agora. Ai, Renske. Hã? Renske. Hã? Uhum. Bossa nem banga nem bocoa. Bossa nem banga nem bocoa. Ebu ongea. Naongea tu. Utoi sauti. Naongea na kwa sauti. Unafuta sauti. Sina taa. Mbosa ni mbaga yumbo poa. Mbosa ni mbaga yumbo poa. Last one. Ayopi sauti inafika pale. Inafika. Bado mara ya mwisho. Eh? Mbosa anaimbanga yumbo poa. Nikupeleke bamburi. Hapana. Utasema nikupeleke bamburi. Hapana, nimesema Mbosso anaimbanga wimbo mzuri. Actually wimbo poa. Sony. 00. 00. Akina utoi sauti. Wewe utoi sauti. Natoa wala usitasikia. Mwambie nini? Vaa earphones vizuri. Nakaa vizuri. Vaa earphones vizuri. Sijui nini mzuri. Yaani mara ya pili amekosa. Bad one. One last chance. Vaa earphones vizuri. Sijui nini mzuri. Zero. Nimepata nini?
umekosa. Nimekwambia vai earphones vizuri. But unaona hiyo vizuri nimepata. Umesema nzuri. Mimi nimesema vizuri. Guy. Eh. Yeah. Kaziro bado. Okay. You are not any closer. Aye. Nataka utoke TikTok. Huh? Nataka utoke TikTok. I hope your sound inatoka baby. Inatoka. Una sound. Wewe una sound. Mimi na sound. Sawa sema. Nataka utoke TikTok. Ha? Sio ndio unajaribu kuongea? Ha? Nataka utoke TikTok. Nataka utoke TikTok. Baby unasikia? Sijanule. Naangalia mdomo. Umesema nataka utoke TikTok. Nimesoma lips. Bibi ukashona. One hour lie tena bilai. Bis eh aki. Hata sijui niongee lugha gani. Hii kitu kana kelele kwanza ni ngoma gani? Wacha nianzishe tena. Apo apo kwenye inaanza ndiko na kelele. Hata sikuwa nasikia anything, any shit. So kuna wewe ni kuna zero. Eh. Sinyo hapa. Niambie niko kwa social media ngapi? Ati ume? Niambie niko kwa social media ngapi? Sijui umefanya nini? Ume? Niambie niko kwa social media ngapi? Umekaa kwa social media miaka mbili? Niambie niko kwa social media ngapi? I'm gonna win, baby. I'm gonna win. I know. I'm gonna win. I know. I'm gonna win. I know. Aya. Chindo. Sawa, sema. Nimepika spicy wings tamu. Huh? Nimepika spicy wings tamu. Huh? That's the second one. Wacha kunitapa masikio karibu na mimi. No, nataka kusoma hii mdomo. Wewe unasoma ukikaribu ya hivi. Aya, sawa. Nimepika spicy wings tamu. Nimepika chapati tamu. Unasema nini? Nimepika spicy wings tamu. Umesikia nimepika chapati tamu. Spicy wings. Hapo kwa tamu nimesikia nimepika na tamu nimeelewa. Spicy wings. Ah. Ukojua uki? Hmm? Ukojua uki? Hmm? Ukojua uki? Okay, tuanze. Nipepeta nasikia joto. Nipepeta nasikia joto. Nimepata nini kesho? Nipepete nasikia joto. Nisisikie. Ebu, unaniongelesha ama unaongelesha huko? Unaniongelesha. Uniangalia. Nipepete nasikia joto. Nimependa sijui nini. Unasema nimependa nini? Usali ngapi? Nimemshinda. Hizo ni mbili. Okay, unasema nimefanya nini? Nipepete nasikia joto. Ah. Bro. This is gonna be interesting. Kumshinda na mshinda leo. Haumi kitu hapa. Leo haumi kitu. Ndi panguza nishike ya fangu na nini. Gai. Aki nasikia joto.
haikuwa joke. Sawa. Otile Brown is one of the best artists out there. Eh? Otile Brown ako na mafans. I hope hii sauti inasikika pale. Eh, inasikika. Unaona kama si nini na sound? Eh? Otile Brown is the best artist. Bado ngapi? Bado moja? Bado moja. Sema tena. Otile Brown ako na mafans. Otile Brown ako na mafans. Baby, unanisikia. Baby, Mr. Ake, unanisikia. No, for real, mina soma mdomo. Unanisikia. Sasa wewe kama nasoma mdomo, nisiseme ukweli? Nisiseme kenye umesema? So, ndafu ni mbuko good at reading lips. Of course, Otile Brown. Ako na mafans. Mbona uongee hivyo? Wewe unaongea vinyo unaongea. Sasa ndio maana kasi get kitu. Sasa wewe kwa nini nani anakuambia useme Otile Brown? Hivi ndio uweze kuona. No, ongea vinyo unaongeanga. Wewe ukinipatia unanipatia hii. Baby uwezi ongea, uwezi kosa ku move lips. Juu sasa ndio redact lips kama how move. Sasa zime move. Wajizi lips zangu zimekaa tu hivi. Nikiongea. Siongee, uongee kama unaongelesha mtu unajua husky shit. Sasa nikukwambia Otile Brown akona mafans. Sindiyo nielewe. Ufai kuelewa, unafaa u-struggle. I know now. Unafaa u-struggle. Okay. Eh. Wata ni vinyo mafans lazima wasike kenye nasema. But ilikuwa tu ilikuwa ni whisper challenge yenye haya asisikia kabisa tunali. Nifanya ku Aya. What you need is blessings, love, and laughter. Is that a whole sentence? Blessings, love, laughter. Rudia. Goza. Rudia. Maliza kutafuna. Blessings, love, and laughter. Tena. Tumamaliza. Mbaki ngapi? Eh? Hey! Saa, acha nikupeka moja. Blessings, love, and laughter. Blessings, love, and laughter. Umesoma ile. Umesikia hiyo. Zesikia. Zesikia. Nimeona ni kama umeangalia ile. Na mimi nikafikiria. Hiyo ndio kitu unasema. So, kuna kamoja? Niko na kamoja. Mimi niko na ngapi? Mbili. Si tatu? Mbili, baby. Ngino mwerono. I wish to get a headphones. Niliziacha home. Hello, my baby. Hello, my baby. Hello, my baby. I love my baby. Nimesema tatu. Oh, nipo. Eh? Nimesema tatu. Eh? Hello, my baby. Hello, my baby. I love my baby. No, never. Masama nini? Hello, my baby. Ah. But at least nimesikia kitu. Mwana yo, but baby. And mwana my baby. Yeah. I love I think, nimesikia, I love my baby. I think that's it for the game. Mm. Kuna mtu ali comment. Mm. Nkasema tumwambia our coming out story. Mm-hmm. Well, we don't have one. But me niko na experience ya. My mom. Story time. After nijua, the first time she came to know. Cause bado nilikuwa naka home. Nilikuwa naka home kwa madhe. And then I had a girlfriend. So
So this time I wasn't home, nilikuwa absent. Nilikuwa menda mzuri rock like kawaida. Then my mom wanted to borrow one of my handbags in my room. So mother ameingia kwa room yangu. Amechukua handbag. So si anataka kutoa vitu ziko ndani. And then there was this time when me and my girlfriend then tulikuwa tumeenda out. And then so we were passing love notes. Kwa nini unasema your girlfriend? Nimesema back then. So sana your ex. My ex. Girlfriend ni nini? My ex. So tulikuwa tumeendanga party and then tulikuwa tunapasiana love notes. Kumbe zangu niliachanga tu kwa bag. Mamangu alipata utoto notes. She sat down. Akasoma. Kila kitu, wae, usitaki jua vitu zilikuwa ndani utoto paper. Hansi mine kwa mzuri, rom. Nimerudi home. After the weekend, nimerudi home. Nena wapata mamangu ame. Atake ra kuniongelesha. Utaki kuniangalia. Next thing, no, auntie yangu, I'm like, what's happening? Auntie yangu kujangu to go to the obvio. So, auntie yangu hakuja kaniambia, hey, kuna vitu mamangu alipata. Na ayuko happy nazo. Nikamuuliza alipata nini? Wapi tena? Akaniambia alipata ndani ya handbag notes. To love notes tokati ya wewe na huo mtu. Akujua ni. Jo alikuwa anajua. No, alikuwa anajua ni deal, msi alikuwa anamjua. So ati she's not happy and she's not okay with it. Itakuwa ni issue. Ati na muibisha, na muembara suku inje. Ajai ona kitu kama hiyo kwa familia yetu. Ani kakua ni story. Simi nikaambia anti yangu wakasema. Ati I was introduced and nikama ni cult, nimeingia kwa cult. Nikasema si cult, it's a decision mimi mwenyewe nilimake. Na it's a decision of who I am. Yeah? So nilihave ku. Na siyezi fanya kitu. Nifurahishe watu ama nifurahishe yeye vile anataka. So haikuisha. Mamangu hakuniongelesha by the for like a whole month. The one person who talked to me about it was my aunt. Akaniambia nijaribu kuchange atu atanipeleka counseling. Mimi nikamwambia mimi hakuna counseling naenda. Wakasema wataki kuwa wananiona na huo DM. Mimi nikawadanganya sawa sitakuwa na hangout na yeye lakini it's not obvious. So the second time mamangu alikuja kureact na kakos drama where I used to stay. This is after I moved home. So mamangu akakuja sleepover kwangu. Kuja sleepover na ex wangu akakama. Ex wangu kukama, now we are pretending we are friends. Madhia kasama, hey, alikuwa natuombea. So situ rajifanya situ li change to alikuwa natuombea. Nini. Ati ndio maana hata maybe tulichange ulikuwa na face. Nikasema, ni sawa. It's okay. And then in the middle of the night, we had a fight, we had an argument, and Mimi miss you to cheza chini. She also knows me. Sasile nimekasirika mu bust. So tuna fight, mamangu akasikia, akakama kauza nini mbaya. Mimi nika shout. Sini huyu ananicheat. Ni huyu ananicheat. So mamangu ako zile za ai, best yako anakuchita aje. Nikajisema mimi mwenyewe. Ikakuwa ni scandal. Mamangu aliko scandal. Mamangu alipiga nduru. Watu wanatoka nje wanashangania. Alafu ndo saa hiyo kwenye nilikuwa naishi wasio walikuwa shajua. Sasa wasio hao waoni worry. Hao wako tu saa kuzo washatuzoea but my mom. Sasa kukuja mpaka kiatika na mwambia, hao anakuanga tu pamoja tushawazoea hata si mara kwanza wanapigana au mzee wa kupigana. Tumezoea kuwasaidia. So it's a normal thing for us but my mom she's like that's not normal. Leo siku kwa normal. Hey, alipiga maso. Mamangu alikuwa na mapepo. Mamangu alikuwa na run mpaka hivi. So me I'm looking at her. She's causing drama. Need the balance. She's causing drama and I'm like, "Mom, like really all this drama ni for nini?" Akaamka hata kulala. Mamake ni mdramatic. Huyo hapa aende kwa movie za wa Nigeria ka act. Hata hakulala. Ngoja 6 ifika. She left. Hakuniongelesha she left. Guess what? She went and came back with my bro. Kukuja na brother angu.
si wameanza kuniambia sijui wanaita family yote ikam niseme vile nata, vile mimi niko mbele yao, so me I'm like nawaita wanini, they have no idea what's going on in my life, so mbona ni wa involve kwa hii haiwahusu. My brother was like, eh, sasa ndio watu wajue kama bado wewe ni wa familia yetu ama wewe si wa familia yetu. So mimi nikamwambia mimi siishi na mimi siendi home na ni mimi niko kwangu. Nikauliza mamangu, how old am I? At that time I was 25. Mamangu akaniambia ati akaniambia no, I was 24, akaniambia sio uko 24. Nikamwambia yeye, kamwambia nani analipianga bills? Unajua nakulanga nini? Ati hapana. And then maisha yangu na hizi vitu zingine zinawahusu na. So me saying that for African moms was wrong. It was so wrong because it nearly ended up kupigwa na my bro. Alinipiga na kanivunja meno na kwanga na meno moja imevunjika. So I'm like, mnanipiga hiyo yote ndio kenye iko ndani yangu itoke ama? Ona. Ati hapana, ati brothangu akaniambia no, ati if kama huko hivyo, if you're gay, you're not my sister. Mimi nikamwambia ni sawa tu, mimi sina worry. Mimi ndakanga nikijua niko na familia maha, nyie mkitaka mnidisone. But I'm not going to get married to make you people happy. Mimi sitaishi kwa marriage ati juu nataka kufurahisha mamangu. Ama nitafanya harusi nione, I'm in a white gown, she's walking me down the aisle, nini. Ikakuwa ni issue, after kunipiga, Kiateka ndiye alikamba ile kunisave. Juu Kiateka was like alikuwa anauliza sasa mkimpiga inasaidia na nini? Mkikosi commotion yote inawasaidia na? Kiateka kakama kaniulisha kaniambia fanya venye wanataka, enda tu na uho ni kama watu kuona tu umelala huko. Nikamwambia ni sawa. And then at that time my ex Jumini lijua brother wangu akapata na naye atamuua, mimi I told her to run away. So yeye alikuwa ameishia, she wasn't around. Tukaenda home kwa mama yangu. Wakakaa chini wakaniongelesha. Mimi nikamwambia nitaona vile nitafanya. But maneno ya familia mistaki. Because now it doesn't make sense. Whether I'm like this or I'm like that. Siku ya harusi watakuja wakule waende ongee. Either ni harusi nilifanya poa ama chakule kukua tamu. Things like that, yeah? Guess what? Imagine lala home hiyo siku the next day niliamka nikarudi kwangu. And that was it. We've never spoken about it again. Like never. Tulimani that you stood evil. And that was it. That was hot. Mm-hmm. Like a heater. Like a heater. It was hot like a heater. But your party bro angu kunipiga, that was like ilikuwa imefika mpaka my younger bro alikuwa ananiambia ni report kwa polisi. Nimpeleka ndani. Alikuwa kulipe hiyo meno. Nilikuwa na meno yamevunjika. Ningekuwa na hiyo siku ningekupeleka pale Karen police station. Tuka report. So yeah, my mom doesn't talk about it, but she's been seeing our videos. Wame meet. Sana, mara kadhaa. Wame meet. Si ati waja meet. Wame meet. And I know. And I'm so wrong hivi. And I know, but I know my mom. Mamangu ni mjanga, si mtu mjinga. Anajua. Alijua tu. Wanashanga ura fikia Miriam. Mbona Miriam anatebea na tutu wanakaa hivi. Ulona. Watu wanakabunya wanataka. Sio tu watu wanaraji paka yaka lipstick. Watu wanatambia vanyo wanataka. Wanakaa vanyo wanataka. Taka kunwa mgu. Ndiyo, ni sisi ndio tuko, by the way. Anafaa juwe hivyo. Sisi ndio tuko. But juzi, by the way, unakumbuka juzi. Niliongea naye kwa simu. Akaniambia, ati mimi vile naona, she was intoxicated. So, akaniambia, ati mimi nimekuwa nikisikia rumors. Sawa, nimekuwa nikisikia rumors, but nakupenda tu hivyo venye uko. So I don't think she really wants to talk about it. Imefika tu point in her life, she's like, mtu mzima saa hii. Sawa tu. Raja uko tena 24. So lazima tu atajua. Watu zingana na let's go tu. Do you have anything else to add up? Yangu nasema aje. Okay. Yangu ilikuwa funny. Unajua tuna nilikuwa na mademu wengi. Then so nikikuja na huyu kwa nyumba leo. Okay, siko mimi si mtu kuleta watu kwetu. But then nikiwaleta ni yule mwenye tuko in a serious relationship.
Then kuna tule tulikuwa tunajiletanga kunitafuta. Maybe nimeanza kuwa ignore kwa calls ama si reply text. Mtu anaona, eh, sinajua kwao, wacha nimfuate. So kikuja mimi niko like, ah, wambie siko nini vitu kama hizo. Unga ananiuliza, nao wasichana, ni nini mnafanyanga nao? Ni nini mnaendeleshanga? Cause group yako mimi najua ni ya maboy. Hiyo ndiyo najua juu wewe ni mtu wa chill na maboy, nini ma story vitu kama hizo. But kuna mademo wanakuja kukuulizia, kwa nini nini mnadaiana? Naambia, sana jamu mimi ni story na mademo. Sitakangi juu mademo wanapenda kusengenyana sengenyana. Na mimi najua nitagota msena wa watu. So mimi hapo ndio maana wakikuja kuniulizia nasema ngam semesiko. So nilijitetea na hiyo. So kuna this particular girl mwenye tulikuwa tuna date. Hiyo sika akakuwa anakujanga home, alafu penye tulikuwa tunaishi kuna hapo juu. Kwa roof. Rooftop penye tunanikianga nguo. So akifika tindi ananitext ananiambia mimi nimefika, namwambia ukipanda juu kabisa nakuja. Si ati hawamjui, wanamjua mpaka yeye kuja hadi kwa hao kabisa. Anapiga story na mzee nini, but mama jui nothing. So zali tunataka kufanya mambo zetu nini, either kuje tuingie kwa room tukae huko ndani mpaka time tunatoka, ama twende huko juu. Tukiwa huko juu well, siku mama atakutana na hii video na vile alidanganywa hiyo siku akaingia box atanitafuna. So tumekaa huko juu nini, mastori. So najua tena ukiwa na mtu wako lazima naona romance kiasi, kisimu, mtuka hizo. Sizo wangu mdogo kierere akakuja huko juu, ushaona, akajua nasikia tuko huko juu. So akakuja ile juana na yeye wao msichana ya msalimie alafu arudi muda katupata tuna ni siku juu ametuona jiani venye alituona tu hivi alishuka. Mimi siku notice kuna mtu amekuja. Kumbe ameenda kambia mam. Nimepata wanakisiana. Nani? Plan. Kwa nini kulimalizika 2 minutes? Kawaite. Akakuja katuita. Unaitwa? Tukashuka. Sami sikuelewa. Ati kuna shida. Oh, sawa, mwambie tunakuja. Si tukamaliza Kenya tukafumaanzisha bana, tukamaliza. Ndio tukashuka mdogo. Tukaingia ndani, akasalimia mama. Jo wako ameingia. Akasalimia msisi. Akaketi. Nikasimama. Sasa so, ni feel, kuna feeling tu fulani niliget venye mama alinicheki. Nile feel tu baridi. Nikamcheki. Mama amerushia macho hivyo. Kitoka nikasikia, eh? Kuna vitu nasikia sielewi. Nikamuuliza vitu gani. Ndio? Nini mnaendelesha huko juu? Na nimekuwa nikikuuliza nini mnaendeleshanga huko juu mpaka usiku. Unaniambia ni story gani hizo mnaongeanga zenye mwezi angalia hapa kwa kiti? Tukiwa hapa tukiwasikia. Ama mara saa zingine mwingie kwa room mjifungie huko ndani. Ni story gani hizo mnapiga? Naambia mama nini sasa? Kwani ni kila kitu tukipiga lazima umsikie nini? Vitu zingine maybe ni biashara tutaki msikie nini. Hapana. Mimi nimesikia tio. Nilisikia roho ya pa shit. Niliangalia tu udemi hivi, udemi akainama. Kumbe anafikiria kitu atajitetea nayo. Ndio kama wajua Waislamu juu ni Muslim udemi. Waislamu sisi tukiambia na bai tuna busu ile busu piga na busu yani. Jana ile kwa hili hata wanaume pia ubusuiana. So ni kitu iko kwa dini. Mkianza kuambia na bai si lazima muhagiane, mnapigana tu busu kwa cheek. Then mtu anaenda.
So maybe juni mdogo yeye akuelewa. Yeye amekuja tu akapata tukifanya hivi akafikiri tuna kiss, but hiyo ni boost tu, ngo anampatia boost juu mimi nataka kuenda. Ama katuangalia. Mimi sasa sikuongea, like nilinyamaza. Ni kama nimeingiza kwa msingi na nikafunikiwa hivi. Mimi nilinyamaza tu na nikasema uwe anajitata. Yaani kadio basi. Mama akafunga. I hope ni hivyo. Mama mshetani mshetani kwa nyumba kumistaki. Zidi. Sasa zenga nasikia kidogo kama nasikia tu kwa mama mashetani gani? Mashetani gani? Eh? Nana niambie ni mashetani kwanza. Lakini sasa imebidi nimechill. Juu ashamaliza. Kaka. Kuhusiana na nyaka sema ni sawa. Acha mimi niende. Mama sasa sema kama yote ni hivyo, okay sawa. Hiyo story ni imeisha. Dem akatoka. Unajua hata ningamwambia hata sikusindikizi. Acha nipigie mzee hapo. Nduthi akuje talk tuko hapa vichini. Nikapigia jamaa Nduthi akuje akambeba. Akaenda. Mimi nikaketi tu kwa kiti sana jifanya naangalia movie. Na ngoja hii story ianze tena juu. Mimi niko na ngoja mama niulize tena. But alinyamaza tu hivyo. So mimi nikakaa madhangu akuniuliza tena hii story. Kuniuliza tena na hiyo story sasa ikaishia hapo. Akikuja sasa kujua, alijua mwenyewe, si mimi nilimwambia wala siku come out. Siku keti hivi nikamwambia ati mama unajua mimi niko hivi ama unajua mama nakuanga hivi. Alikuja katuku. Like everything ili open up. Nikiwa na huyu. Juu. Ilifika tu mahali mazee I'm like, fuck it. Wacha juu sasa. Akubali tu mapema. Now funny thing, sisi wote kwa wale partners tushakuwa nao, hakuna mwenye, yani tujaianika our previous partners, our exes. Mimi hata kuna mtu wenye alikuwa namjua ni wale wenye wamejua wale watoto nimekuwa nao are my friends, the people who are in my life. But on social media, nah. Huyu hata ndiye nimekuja kumwonika in a way hata mimi mwenyewe si happy. Even started a YouTube channel. You see, like I don't know bana. Hata mimi kwanza mimi si mtu wa kupost watu. Mimi hata watu nimedate wote. Najua waki wanaonanga huyu wako like huni tricky ana post huyu mdem. Why? Walikuwa hadi wanateta. Status ya WhatsApp tu. Achana na Facebook, achana na sijui wapi, sijui IG. Facebook tu status peke yake. Ha? Mtu alikuwa anaweza teta, atete, hey, wezi ni post, hey, unanificha, ama uko na mtu mwingine. Hey, ilikuwa hiyo ndiyo maisha. So atateta, nikuja ni post, maybe after 3 days. Na hiyo ni once a week, ndiyo anapostiwa. Nikuja ni saa tena, atete tena, ni kama ananikumbusha, ni upost tena. But na huyu, alalala, ako kwa TikTok yangu, ako kwa Facebook yangu, ako like unaona sahi imefika mahali mimi nikionekana mahali nime comment, unasikia mtu mpaka anasema ana tag wewe, yani amejulikana that much, like ni mtu wangu ana tag mimi. Kuja uone tricky ama sijui nini, kwa huu video zake nitatagiwa na watu hata siwajui. Tricky, kuja uone mtu wako, yeah. Mimi nakwambia unaona sahi, hata nikicheat hata sitamaliza seconds. Nitasemwa. Aki nitasemwa. Juu imefika mahali. But would you cheat though? Nasema. No, I'm asking. I can't. Are you sure? Why would I? Okay. Why would I? Nikitaka nini ngewe? Namashangaa. Uwe tuko kenya. Hiyo. Shit! Hey! Mia kwa hiyo siku dunia. Itapasuke tumeze. Mimi kwanza nitaomba hii ardhi pasuke pe inifiche huko ndani kwanza, inifunike nikaikae huko mpaka inoma iishe. Sawa? Even ndo kuko. Madhe sahi hata anamjua, anakujanga huku. Kama leo nimetoka Tao kuchukua nazi, madhe ametoka Mombasa jana. Akatumana nazi. Akasema aendea nilete. Nazi nimekuja nazo. Unaona? Bana. Nani mimi nishakubalika.
Acha juzi mamangu akituliza, nyinyi mnarudi kweli? She knew what she was asking. Mama. So I think she's also just okay with it. Ana choice. I'm not sure. Time penye imefika. Ushana? But alimuuliza, nyi mnarudi kweli? Mnarudi kweli? So you are like, yena okay. Nani? Mbaka nilimjibu zile za, yena nani? Yena so nani? So anajua, this person exists. Yeah, she does exist. And us having a YouTube channel, I think we are just out there. Anko yake alimuona aliona video yake video yetu moja. Mtu alikuwa ametupost alafu ametutag. Eh. So anko yake si kwa Facebook akamuona and then akona kusi ni video. Akana nani wanafanya nini? Kaizo sana jo video zetu venye sisi tunakuanga touch whatever. So akona like, wow. So, kama anko yake aliona lazima hiyo mshenye alipeleka wapi? Alifikisha home kwa mama yake. Maze. That's it guys. Hivyo ndio tumekuwa tukiishi. Hivyo ndio familia zetu zinajua tunaishi. We've got a dramatic life. But not really family. A dramatic life. No, naweza sema relatives. No, no. Naweza sema hivyo. Relatives. Yeah. But we move regardless. We move regardless. Yeah. So thank you guys. Hope you enjoy video. Yeah, at least tumewaambia venye kuliendanga. Mpaka mifuko mali sasa we are this open. Yeah, we're there. Kitu tu naweza waambia hiyo unaona hiyo story yake na story yangu. Kitu mnaweza learn ni ati follow your heart. Usikuwe distracted. Kwanjia. Na usitake kufanya kitu like don't be in a rush. No, fanya kitu yenye takufurahisha wewe personally. Unaona? Na ukiwa unataka ku come out, you know, si wazazi wote ukubaliana and if you're still staying with your parents, especially if you want to come out, do una come out ukiwa umejipanga cause kunaweza enda, kunaweza geuka. Cause me I have people nimeona watu wakipia na story zao, yani they were disowned, wakarushwa nje and they had nowhere to go. So, before you come out, like equal to you've decided I'm coming out, whether they accept me or they don't, whatever the circumstance or the outcome, mimi I'm ready to ride with it, yeah? Sure. So, ukwe cautious. Ukwe stable kwanza juu. This is Africa, this is Kenya, this is Nairobi. Alafu kitu nimekuja ku realize na wazazi wa Kenya ama wa Afrika. African parents. Yeah. Once wewe mwenyewe unajiweka. Like uko stable, uko unalipa bili zako mwenyewe na vitu kama hizo. Like uko kwa nyumba yake. Hata kikuja kujua unafanya hizi vitu ama kuna vitu unafanya zenye walikuforbid. Imagine awata react venye wangereact ukiwa under their roof. Yeah. Unaona? Mzazi mwanzo kama anakulisha, ana make sure yeye ndio anajua venye unaoga. But mimi mamangu mimi sikuwa nakaa kwake. No, unaona li react hivyo cause kwanza ulikuwa mtoto wake then. Ulikuwa yani ulikuwa mtoto. Ndio ukuja umove out. Hizi ni vitu ali react kwanza venye alipata hizo maleta. Hii feeling ilikuwa sasa anatoa ile feeling ya the first day she came to know. Exactly. Ndio maana ali react. Jika sahi umejieka unajua life yako. Wewe unajua nini ndio yako life yako. Haizi kuja hapa hivi na okay anaanza kusema ati hata sasa kukuuliza pia inakuwa ni kama anashindwa kuniuliza. Kwanza ushakuwa mtu mzima. Lazima akuhandle kama adult, akuhandle kama mtu mzima. Unaona? Hata kama anataka akona ile haja kujua ni nini inaendelea, atakuketisha
tu chini akuulize yeye mimi nasikia hivi na hivi na hivi ama naona hivi na hivi na hivi nini endelea utamwambia wewe pale nifika sahi nini na nini ushaona unamuelezea ataelewa tu hata kama hatakubali itabidi tu ame nielewa so hivyo ndo kunaenda so I hope kuna watu wata learn wajue njia ya ku come out. Yeah. Usikue na kukimbilia hiyo. Usikimbilia. Alafu especially utu tutoto ndo tumeingia sasa unaona. Oh, nitasema tui. Kama Ashley Star Chef. Yeah. Yule chef alisema watoto wa 20, 21 and 22. Mm. Be careful guys. Kabisa. Sasa huyo bado hajajua ni nini anataka kwa maisha. Unaona? Hayuko sure. Kuna peer pressure zinampeleka. Huko ama kwenye anafaa. Maana yeye anaona pia ni peer pressure inampeleka. Anaona best yake ako hivi. Yeye anataka pia kuwe ndio aweze fit in kwa ile group. Society. Unageta? Yeah. Then remember utajua kama kweli feelings zako ni za hapa madem. Ama bado unadai kwa mtaani. Unakimbilia tu come out kwa mzazi. Unapigwa unafukuzwa unafanywa kila kitu. Alafu umekuja sasa at least umemachua kiasi umefika hapo 26 27. Una realize mimi nafani kwena achali. After usha disonio. Unaona? So hii ni story nyingine tena ya kutaka kurudi home. Alafu unajua to kirudi home utrai kuoneshana uko na chali watafikiri ni kama unataka kujifunikia urudi kwa family. So maze inaweza kukost a lot, so we be careful. Fikiria kwanza, make sure hivyo ndio unataka na hivyo ndio unafeel. Usipeleke na peer pressure ati hey, unajua nani wako kwa nini wewe nani ni marimbo wewe unakutana na tutoita tuko 19 hapo 1920 na mtu ati anakuonesha yeye ni rainbow. I'm like, okay, ni sawa, sikatai. But then, are you sure? Yendo swali bina zoliza mtu, are you sure? Anyway, guys, hope muta enjoy hii video. And karibu ni chicken, tumeshindwa kumaliza, ni kali. Sure. Mabe inawasha, mina skiri mtu mamba tu nkama nataka nipake nini. Lip balm. So guys, thank you for watching. Guys, subscribe, keep subscribing, keep sharing, keep commenting. Eh? Muulize tu maswali zingine, tutawajibu kwa video nyingine. Sawa? Peace. Please enjoy. We are out.